Kemege Tournament hii ni mzunguko katika ward 5 ambazo tunazo katika Korea Mashariki. Na mimi mwenyewe ndio mdhamini wa hii tournament. So kipato changu si kikubwa vile kwamba niweze kuleta timu zote pamoja. Mwaka jana hii tournament ilikuwa Nyabas West. Na nilikuwa na timu 10. Katika timu 10 timu 6 zilitoka Nyabas West. Alafu katika ward zilizobaki Ntimaro West nikachukua timu moja ambayo ni Bongebo. Ntimaro East nikachukua timu moja ambayo ni Wangirabose. Na Nyabasi East nikachukua timu moja ambayo ni Kegonga. Na kwa haraka kitambweka ward nikachukua Nyamutambe. Sinisa coordinator. Kwa hivyo ukiangalia kwamba sikuweza kupendelea kokote kule. Mwaka huu sasa nimeweza kuongeza katika timu 10 hadi kufikia timu 24. Katika timu hizi 24 Nyabasi East ambao mwaka jana walikuwa na timu moja, kipindi hiki nimeongeza timu 8. Ukiongeza na Kegonga kwa jumla zinakuwa timu 9. Ntimaro East nikaongeza timu moja Itongo. Wakaungana na Wangirabose wakaona timu ngapi? 2. Ntimaro West nikaongeza timu moja Makarangwe. Wakaungana na wenzao Bungebu. So Ntimaro East na Ntimaro West kwa jumla nikawa na timu 4. Kukiaraka kitambweka ward. Kwa sababu tunafahamu sa zingine ugumu walionao. Niliongeza timu moja lakini kipindi hiki nikaongeza timu 3. So ward moja ambayo ni kukiaraka kitambweka ward nimeweza kuongeza timu 3. Nyamutambe iliyocheza mwaka jana nikaongeza Ngunguku, Kukiaraka na Muhuntutu. Ndiyo ni safari ya kuelekea 2022. Mambo ambayo mmeongea hapa mambo ya viatu. Mambo ambayo mnaongea katika mambo uwanja. Hii ni njia moja dalili kwamba mkinipatia nafasi mwaka 22 hela zenu zitakuwa katika mikononi mizuri. Kwa sababu hela zipo. Utumiaji mbovu ndio upo. Najua mnajua kile ninamaanisha. Si mnanipata? Sasa mwaka kesho 2021 Kemege Tournament itakuwa kwa haraka kitambweka ward. Kwa hizo timu ambazo hazikucheza Nyabasi West, hizi timu zote 24 they will be carried forward. So tutaongeza timu zingine 10 extra. Mimi kwa sababu natoka Ntimaro 2022 mwezi wa 4, kwa sababu mwezi wa 8 unajua ni uchaguzi, ndio? Sasa mnakuja nyumbani. Nimefanya kwamba sisi watu wa Ntimaro watu tuwe watu wa mwisho. Kwa majina naitwa Sibuti Riro. Mimi ni daktari wa meno katika kaunti ya Nakuru. Tuko pamoja huu mwaka na Mheshimiwa Kemege. Na tumeanza safari leo na tunataka tumalize 2022. Kwa sababu mambo ambayo Kemege ameanzisha hapa ni mambo muhimu sana ambayo yataleta furaha kwetu kwa watu wa Kuria East. Tunataka vijana wetu ambao wako na talanta za kucheza mpira waweze kuendelea mbele. Na tunaanza hapa talanta wale watapatikana wako nayo waweze kusaidiwa na kuendelea mbele. Na hayo mambo yote ni Tyson atakayoyafanya. Na tunamuombea tuone mahali tutamfikisha. Mheshimiwa mtarajiwa, kwa majina anaitwa Titus Ndonga. Titus Ndonga. Natoka kule Rongo University. Na bwana Tyson is my good friend. Nakwambia Tyson endelea hivi hivi. Wachezaji, makoji wenzangu, hatujambo. Tunashukuru Mheshimiwa Kemege. Vira ametuyeshesha kucheza hii game mpaka saa hii tunaona vira tunaendelea. Tunatakikana tuangalie mtu mwenye ako na maono kama Mheshimiwa Kemege. Na tunamwambia tena siku nyingine tena karibu Mheshimiwa tena utufanyie ligi kama hii.